Tunatarajia mvua nyingi katika msimu huu wa mvua fupi. Utakuwa mwenye busara kufanya bwawa la maji ili kuhifadhi maji ya mvua ya kutumia shambani mwako. Tujiunge na Tony kujifunza mengi. Hii mbinu ya kuhifadhi maji inaonekana kama wazo nzuri. Hivyo, tumeamua kulifanyia kazi. Kufanikisha, inatakiwa kuchimbwa kwenye eneo la upande wa chini wa shamba. Namna hii kukinyesha, maji yatajikusanya huko chini na kujijaza. Inatakiwa kuwa na ukubwa wa kutosha ili kuweza kuweka maji msimu wote wa kiangazi. Kwa maji ya kutosha kumwagilia ekari moja ya shamba, unahitaji shimo la urefu wa futi 6, upana wa futi 4 na kina cha futi 7. Andaa vijibwawa vidogo katika njia ya maji. Hii itasaidia kupunguza kiasi cha uchafu na mchanga kwenye maji kufikia na kujaza bwawa lako. Kwa hivyo tukichimba shimo, mkulima atafanya nini? Okay. Ili kuzuia pande za kuta zisibomoke na kuharibu ile shimo la maji. Kuna mbinu nyingi za kuzuia kuta kubomoka. But njia ambayo ingefaa zaidi ambayo hata itafanya hilo shimo la maji liweze kudumu muda mrefu ni kujenga kwa matofali na simiti. Yes. Akisha jenga na tofali na simiti, hiyo itazuia sana kuta hizo kubomoka na atakuwa na maji yake kwa wakati mrefu. Shimo kama hili la kuta za matofali inachukua takribani wanaume 6 siku 3 kujenga. Lakini ni uwekezaji mzuri. Shimo la maji likikamilika, anaweza kufanya nini baadaye? Kuifanyia usimamizi mzuri. Jambo la kwanza ni kuzingira hilo shimo la maji. Labda kuna watoto wanaweza kuwa wanacheza hapo karibu, labda kuna mifugo mtu anachunga hapo karibu, alafu inaweza tumbukia kwenye hilo shimo la maji. Mm-hmm. Kwa sababu tumejenga futi 7 kwenda chini. So unaona hiyo itakuwa ni hatari sana. Yeah, yeah. Na usimamizi mwingine ni mgani? Huenda baada ya muda fulani kuna siltation imeokaa ambapo mchanga umekuja alafu uka settle pale chini. Mm. So kwa wakati mwingine itambidi pia afanye kitu ambacho tunaita desiltation ambapo mtu anaingia kule na kutoa huo mchanga ili maji yaendelee kukaa hapo ndani vizuri. Kazi imemalizika. Panda nyasi ama miti ya mianzi kuzunguka bwawa lako ili kuzuia momonyoko wa udongo na kupoteza maji kupitia kuvukiza, yani evaporation. Kwa taarifa zaidi kuhusu hili na mbinu za kuvuna maji ya mvua, pigia iShamba kwenye nambari 0711 082 606.